Sonia alikuwa anajua kabisa nini ambacho anakifanya. Tukateketea huu baba. Unajua mama mnazingua. Nikipata pesa mnasema. Nikikosa mnasema. Sasa nisimame upande gani? Sonia! Jamani Sonia! Sonia. Wa Sonia. Ndio mnaondoka. Kwa hiyo nyinyi mnaondoka mnatuacha mimi na mama yenu eh? Eh na wewe mkaki wewe. Baba ifu tu. Oya we. Kwa hiyo mimi sio binadamu hii nyama, si ndio? Ndio tu unafanya nini? Kulikuwa na foreni. Foreni ya skonzi kweli? Hey. Mdogo wangu nalilia baya wangu. Natafuta nani anayeniliza na anayenikosesha amani kwenye maisha yangu? Nani ambaye anauliza moyo wangu? Kumbe ni wewe. Turufu, Jumatatu hadi Jumatano saa 3:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili pekee.